Steven Zioka, KTN News, Kitui. Na wazee kutoka kaunti ya Wajir wameitaka serikali ya kaunti kuwa macho baada ya moto kuteketeza maeneo makubwa ya malisho katika eneo la Boji Yarei, eneo bunge la Wajir Kusini. Huu ni mkasa wa moto wa tatu kuteketeza msitu wa maeneo ya malisho kaunti ya Wajir. Wazee hao sasa wanataka kitengo cha zima moto cha kaunti kuwa macho ili kuepusha kutokea kwa majanga hayo. Mbunge wa Wajir Kusini Mohamed Adou na maafisa wa usalama kutoka kaunti ndogo ya Lehlei wamepongeza kwa juhudi zao za kushughulikia mkasa huo. Na hii inchi ambayo imechomeka saa hii ni inchi ambayo ilikuwa na malisho mzuri, ambayo wakati wa ukame wafugaji wa Wajir wazima walikuwa wanakuja kupata malisho pale. Tunashukuru Mheshimiwa Mohamed Adou alifanya juhudi kubwa pamoja na wananchi katika hali ya kuzima hiyo moto. Lakini moto ilienea kwa vikali. Kwa hivyo maombi yetu ni ya kwamba serikali ya Wajir County jitayarishe na zimo moto yake na juhudi kubwa ya kukabiliana na moto kama hizo. Moto kubwa ndio imechoma nyasi na malisho. Tunashukuru mjumbe wa Wajir South Mohamed Adou Adan kwa ile juhudi ambaye alifanya na ile kamati ya usalama kutoka Lehele sub county, na hiyo sehemu ni sehemu ya malisho ya wafugaji kutoka Mandera, Wajir. Kwa hivyo kidogo ile kaunti yetu ya Wajir, idara ya zimamoto haikufanya jambo ambaye ilikuwa inastahilika. Tunasema wafanye bidii. Na bila shaka na taarifa hiyo kutoka kule Wajir ndipo ninapotia kikomo taarifa hizi za KTN leo Jumanne. Hii ni kwa heri, ubaki na wingi wa heri. Mimi ni Suleiman Yeri na mwenzi.